Sisi tunamuomba Mungu mafanikio, tupenye kifedha. Lakini kama wewe unafanya wizara ya afya au wizara ya kilimo au miundombinu, ili wewe upenye kifedha, lazima serikali ipandishe mishahara. Serikali itapandisha mshahara kutokea wapi kama yenyewe haina fedha? Ina maana serikali lazima kwanza itunishe mifuko yake, iwe na vyanzo vya fedha ili iweze kupandisha mishahara na wewe ubarikiwe. Ina maana hata kama ukiomba kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, si unategemea serikali? Serikali haina fedha, mafisadi wamechukua. Unajua ndugu zangu, tunaishi wakati wa kutisha sana kuliko unavyofikiria. Unajua siku ya Mheshimiwa Sita alikuwa hapa akasema kabisa, jamani nasema Mwakyembe alilishwa sumu. Mimi nikaanza kutetemeka. Yaani nikaanza kuogopa. Nikajiuliza, kama waziri kabisa mwenye dhamana ya serikali, mwenye dhamana ya nchi, anakuja anasimama anasema waziri mwenzake alilishwa sumu, sisi wengine ambaye hatujawahi hata kuwa wenye viti wa serikali za mitaa tutafanyaje? Tutaponea wapi sisi wengine ambao hata wenye viti wa serikali za mitaa hatujawahi kushika? Waziri kabisa amesema amelishwa sumu. Nasema tena, yani ana uhakika kabisa. Sasa sisi ambao kina Kalungu yeye, ndiyo maana nasema tunaachana na wanasiasa wote. Sisi tunaipindua Tanzania kwa injili ya Bwana Yesu. Moto wa injili wake, kazi ya Yesu wake. Amen. Anayesema twende Mwamvuli juu, twende. Hebu simama upige kelele useme twende, twende. Twende Iringa, twende Mbeya, twende Mwanza, twende Kigoma, twende Singida, twende na injili ya Bwana Yesu. Wao wanataja magari, sisi tutaje jina la Bwana wa majeshi. Twende! Changanyiko maalum huo. Kuzimu inaachia mateso mpaka kwenye serikali. Ndugu zangu, kuna mambo mengine unaweza kuona ni ya kawaida, lakini si ya kawaida. Ni siku chache zijazo, kwa sababu mtu hatapenda tena. Kama utaona mafisadi hao mnayaacha tena, yaje yawe maviongozi, maraisi tena. wewe cheka tu. Fisadi moja likiwa rais linasema kanisa yabinafisishwe. Kukusanya kodi kanisani. Wachungaji wote wasivae kora. Mimi nimeshasema. Kwa hiyo sasa kuzimu inaachia mateso. Mtu mpaka ananyongonyea, anakuwa mchovu. Anapokuwa mchovu ndiyo mauti inakuja kumchukua. Sasa kuzimu ni makao makuu ya utawala wa giza. Ndiko ambako wachawi wa nchi huwa wanakwenda kuchukua nguvu. Wachawi wa nchi wote wanakwenda kuchukua nguvu kwenye madhabahu za wachawi. Na ili mtu afe lazima wachawi wanachukua nguvu kuzimu, wanakuja kumloga mtu. Mauti na kuzimu zinafanya kazi kwa pamoja. Kuzimu ni makao makuu ya utawala wa giza kama nilivyosema. Na mauti ni mtu mwenye uwezo wa kufikiri, mwenye uwezo wa kuwaza, mwenye uwezo wa kutenda. Mauti ni mtu. Anaondoa uhai ndani ya mtu. Na kama nilivyosema siku moja, sasa kuzimu imeachilia mateso. Mtu ameteseka, amekuwa mdhaifu, amekuwa hawezi tena, amenyongonyea kabisa, ndiyo mauti inakuja sasa. Unasikia tu kama kwikwi, unasikia tu kama unaingia kwenye koma, alafu inafukuza uhai ndani. Unashangaa mtu anaondoka. Mtu akitoka ndani ya mwili tu tayari anayaona mashetani kutokea kuzimu, yanakuja kumchukua.
anakuja kumchukua. Maandiko matakatifu yanasema, hebu angalia kitabu cha Luka. Kitabu cha Luka sura ya 16 na mstari wa 19. Tasoma kwa jina la Bwana. Akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Na maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi. Naye alikuwa akitamani kujishibisha kwa makombo yaliyoangua katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakamramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alikufa, akachukuliwa na malaika. Hebu sema, alikufa akachukuliwa na malaika. Rudia tena, alikufa akachukuliwa na malaika. Baada ya roho ya mauti kuufukuza uhai ndani yako, wewe utatoka ndani ya mwili. Unapotoka ndani ya mwili, unauona ulimwengu wa roho. Unayaona mashetani yanakuja kukuchukua. Mtu anapokata roho anachukuliwa na malaika kwenda mbinguni, au anachukuliwa na malaika kwenda kuzimu, kwenda kukaa kwenye utawala wa giza. Kumbuka, kuzimu ndiyo mahala makao makuu ya utawala wa shetani. Shetani, majini, mapepo yako pale. Unapokufa yanakuleta pale, unaanza kukaa nayo hapo, yanaanza kukutumia kwa shughuli zake. Unakuwa na wewe kuzimu ni mwanadamu, lakini uko kama pepo vile, unakaa pale. Na ndiko kule ambako wachawi huwa wanakwenda kuchukua nguvu, kuzimu. Niligusia nikasema, kwa kuwa kifo ni roho, iko kama mtu, inakuja kabisa, inanyemelea, inataka itoe uhai ndani. Kama mtu, ina akili, inafikiri. Sasa kwa kawaida wachawi na wao wanashuka kiroho, wanakwenda mpaka kuzimu, makao makuu ya utawala wa giza. Ama wanapitia baharini, ama wanapitia majumbani, kwa sababu kuna wengine wana mlango wa kwenda kuzimu nyumbani kwao. Anaingia kuzimu kwa kutumia nyumbani. Kuna wengine wana milango nyumbani. Kuna wengine wanaingia baharini, wengine kwenye vichuguu, wengine kwenye miti, wengine majangwani, wanaenda kuzimu. Kuzimu kule wanakusanyika, wanakusanya nguvu na uweza wa ajabu. Wanakuja duniani, wanawanga, wanaluka. Lakini duniani wanajua nyumba za wenye haki. Wakijua nyumbani pale mtu ameokoka, hawaendi. Wanajua pale ni hatari pale, kwa sababu maombi ya watakatifu ni kama harufu ya manukato. Wakijua hapa hawajaokoka, wanakwenda pale. Mauti na kuzimu zinafanya kazi kwa pamoja. Ndiyo maana unakumbuka vizuri Samson alipoingizwa kwenye hekalu la Dagon, walikuwa wanasherekea. Wakati ule Samsoni alikuwa ameshatobolewa macho na ameshakatwa nywele, hana nywele, macho yametobolewa. Alikuwa mwenye nguvu za ajabu, alikuwa anapigana kwa namna ya ajabu. Alikuwa mtu mmoja anaweza kushinda maelfu ya watu, anawapiga kwa taya la punda watu 3,000. Lakini kwa sababu ya dhambi, ukiingia kwenye dhambi unatobolewa macho, nguvu zake zikanyolewa, nywele zikaisha, akawa kipara, hamna nguvu, amebaki maneno tu, amebaki stoleti. Macho yametobolewa, haoni mwelekeo, hana direction, haioni kesho. Macho yametobolewa. Dhambi inatoboa macho, dhambi inaondoa nguvu. Akawekwa mahali kuanza kusaga ngano. Akaanza kusaga ngano, kusaga ngano, kusaga ngano, kusaga ngano kwenye hekalu la Mungu Dagon, ambao ni sawa na kuzimu. Alipokuwa pale
Siku moja Wayahudi wakakusanyika, Wafilisti wakakusanyika kwa pamoja, wakasema leo ndio siku rasmi ya kumdhihaki Samsoni na Mungu wake. Wakamleta Samsoni, wakajenga hekalu kubwa la Mungu wao anaitwa Dagon. Huyu ndiye aliyetusaidia kuwashinda watu wa Mungu, Dagon. Wakamleta Samsoni ndani ya hiyo nyumba Dagon, wakaanza kumwambia Samsoni, Mungu wenu Yehova yuko wapi? Mbona tumekuteka? Na wewe ulisema umetiwa mafuta na Bwana, mbona tumekuteka? Mbona tumekutoboa macho? Huna macho hapo. Tumekufanya kuwa mashine ya kusaga ngano. Samsoni anazunguka tu anasaga ngano. Yaani watu wanakuja kuchota ngano, lakini injini ni Samsoni. Anazunguka pale pale. Ndiyo maana kanisa la Yesu Kristo duniani linazunguka pale pale, pale pale. Linakuwa liko pale pale, limeshatobolewa macho. Hamna macho, hamna nguvu, hamna nywele, hakuna. Mimi naongea, siongelee ufufuo na uzima tu, naongelea kanisa la Yesu duniani. Halijagawanyika, watu wa Mungu ni wale wale. Kanisa la Yesu ni lile lile. Madhehebu haya yanapita, lakini kanisa la Yesu ni watu wote wanaomuita Yesu kwa sawa sawa. Wakafanya sherehe. Walipofanya sherehe, akaitwa Samsoni, wakaanza kumchezea. Wanamwambia, Yehova yuko wapi? Mungu wako yuko wapi Samsoni? Samsoni uliyekuwa unapiga watu kwa taa la punda watu 3000, leo wanakuchezea. Samsoni nywele zake zilishakatwa. Ndivyo lilivyochezewa kanisa. Kanisa limechezewa kweli kweli. Watu wanasema walokole hawa ni bure tu, ni bure tu, hawana lolote. Kanisa limechezewa. Lakini wakati wa kanisa la mwanzo, wakati kanisa linaanza, kina Anania na Safira, mchezo kidogo mbele za Bwana unakufa. Ilikuwa kanisa lenye uweza. Kivuli cha Petro kinaponya wagonjwa. Watu wanakwenda, Petro akiwa anapita, wanaulizana watu, Petro kaenda wapi? Wanasema Petro kaenda Kimara. Atakapokuwa anarudi Kimara, atarudi saa ngapi? Wanasema itakuwa jioni. Wanauliza kivuli chake kitakuwa kiko wapi? Kitakuwa mashariki. Wanapanga wagonjwa pembeni. Kikigusa kivuli unasimama unatembea. Miujiza ya kupita kawaida. Yaani kanisa unaloliona hili lilianza kwa maajabu sio ya kawaida. Miujiza sio ya kawaida. Paka Mtume Paulo akawa anaombea watu wanachoka. Watu wanakuja kuchukua leso au shati. Ukivaa shati la Mtume Paulo hutembea, unatembea. Shati la Mtume Paulo likawa ni dili. Ukichukua kwa kitambaa sio mchezo. Biblia inasema Bwana akafanya kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Yaani miujiza ambayo ni ng'ambo ya kawaida. Kanisa likapoteza nguvu. Upagani ukaingia mle ndani. Kanisa Katoliki likaingilia ndani mle. Salamu Maria umejaa neema, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Bule. Haikuwa na maana. Upagani ukaingia ndani ya kanisa. Kanisa likapoteza nguvu zake. Likawa kama Samsoni ameshatekwa kwenye mungu wa Dagoni, anasaga ngano. Jambo moja la matumaini, linanipa matumaini sana. Kumbe walipomkata Samsoni nywele, kumbe nywele zake zilikuwa zimeanza kuota bila ya wao kujua. Na nawaambia watu wote wanaoabudu shetani, Freemason, wachawi, waganga, watawala wa dunia, wasoma nyota, ni kweli mlifanikiwa kulikata nywele kanisa, lakini nywele za kanisa zimeanza kuota. Mtaona cha mtema kuni. Ni kweli walifanikiwa. Walifanikiwa kwanza madini. Unasikia tu Anglikana. Ukifuatilia kuna nini ndani? Yesu anaokoa. Hakuna kuokoka mpaka mbinguni. Unasikia tu KKKKKKT. Ukifuatilia mle ndani kuna nini? Mavuno na mambo mbalimbali yanafanana hayo. Ukifuatilia ndio Moravian nani? Mungu anakuwa hayumo. Kanisa limekata nywele. Imekuwa ni dini tu. Mtu anakuambia kwenye misa mnaenda saa ngapi? Hapa hatuna misa. Tunakuja hapa kuongea kweli za rohoni. Mtu aliyefungwa afunguliwe, mtu aliye mgonjwa apone, aliyekata tamaa atiwe moyo. Kuzimu haina nguvu juu yetu. Amen. Hatuna misa hapa. Hapo unakuja kufunguliwa.
Na kama unalala, itabidi nimwombe Mungu ufie usingizini hapa hapo ulipokaa. Mimi siwezi kuwa naongea habari za mbinguni alafu wewe unalala tu kana kwamba kuna sherehe. Hakuna sherehe. Mwangalia naye lala, mtikise, mwambie utafia usingizini. Hatujaja kulala hapa. Tuko kwenye mashindano, kwenye mapigano. Kwenye ulimwengu wa roho kuna mapigano. Mashetani wanakasirika sana nikiongea maneno haya, lakini mbinguni wanashangilia sana. Mbinguni wanafurahi, malaika wanafurahi, Yesu anafurahi, Roho Mtakatifu anasema hubiri, hubiri, hubiri. Tunashindana. Nywele za Samson zikakatwa. Kumbe nywele ilikuwa inaota pole pole bila kujua. Na bahati mbaya hawakuwa wanajua, kwa sababu nywele haikuwa inaotea mahala ilipokuwa imenyolewa, ikaotea Kawe, ikaanza kuotea Tanganyika Packers. Haikuwa inaotea Ubungo tena, ikaanza kuotea Tanganyika Packers. Ikaanza kuotea mahala ambapo huwezi kupategemea. Nywele inaanza kuotea mahala ambapo hata utegemei. Nywele za kanisa zinaota tena. Nywele za kanisa zilizokatwa zinaota tena. Nasema zinaota tena. Mlinikata nywele sawa, lakini zimeanza kuota tena. Na jambo zuri, ninyi wenyewe hamna taarifa kwamba zinaota, maana mlizikata mkajaza mikono na vikapu. Leo zimeanza kuotea mahali ambapo hampategemei, zinaota tena. Nywele za kanisa leo zinaitwa ufufuo na uzima. Zinaota tena, zinamea tena, zinakuwa tena. Nywele za kanisa zinaongezeka tena. Mwamvuli juu. Maajabu ya kupita kawaida yako mbele yetu, yanakuja yanakimbia mbio. Maajabu na ishara za kupita fahamu za wanadamu Mungu amewaandalia wampendao, zinakuja mbele yetu. Lakini sharti tuifishe hii mili. Hii mili ife. Kwa habari ya dhambi ife. Kwa habari ya uvivu ife. Kwa habari ya ulegevu mili hii ife. Na utu wa ndani ukue tena. Utu wa ndani uzaliwe kwa upya tena. Mili ife. Dhambi ife kwa jina la Yesu. Samsoni wakati wanamchezea, wanasema walokole nyie ni nini kwani? Nyie ni bure tu. Si ni walokole tu nyie? Nyie ni watu wa kupita tu. Samsoni wanamchezea. Akasema kweli nachezewa. Akamwambia Mungu, ni kweli nilikosea. Ni kweli nitenda dhambi. Ni kweli Mungu nilinyolewa nywele. Ni kweli nimetobolewa macho. Ni kweli sioni. Samsoni akakubali kwanza, ni kweli nilikosea. Kama tunataka turudi kwenye uwezo wa nguvu zetu, urudi kwenye uwezo wako, lazima kwanza ukubali, ni kweli nimekosea. Ni kweli nimefika mahala pabaya. Ni kweli nimetenda dhambi. Ni kweli nimewacha njia. Lazima ukubali kwanza. Samsoni akasema ni kweli. Ni kweli. Akasema ni kweli, lakini Bwana, ninaomba sasa. Ninaomba leo tu uniruhusu nijipatilize kisasi kinyume cha adui zangu kuliko ilivyowahi kutokea. Ninaomba leo tu, yani nife nao, nife pamoja nao. Ninaomba nife na maelfu. Ninaomba niteketee na maelfu. Sio kwamba sisi tunaomba tufe na maelfu. Tunataka tukiingia mbinguni tuingie na maelfu. Tuingie na Watanzania wote. Tuingie na Dar es Salaam yote. Tuingie na watu wa Mungu wote. Ni mara moja tu Baba tunaomba tena. Tunaomba uwezo wako mara moja tu. Nguvu zako mara moja tu. Tunaomba tena mara moja tu. Nasikia sauti mbinguni inasema, yalete maombi yako kama sadaka na dhabihu yenye harufu njema mbele yangu, naam nitatenda. Namwambia Mungu, Mungu nataka tena, mara nyingine tena tujilipize kisasi kinyume na adui zetu. Mara moja tu Bwana Yesu, mara moja Baba tu, alafu mwisho wa dunia ufike. Mara moja tuitandike Tanzania. Mara moja tuangushe ngome za Uislamu. Mara moja tuangushe ngome za uchawi. Mara moja tuangushe ngome zote za dunia. Kanisa lako liinuliwe tena. Mara moja inakuja.
Samsoni alipoanza kuomba hivyo, Mungu akamwambia nimekujibu. Lakini wale Wafilisti waliokuwa na mdhihaki hawajajua kwamba amejibiwa. Wao walikuwa wanajua bado ni mtu wa kupapasa papasa. Mungu akamwambia Samsoni, nimeshakujibu. Anza kuzitafuta nguzo ambazo jengo hili linategemea. Na watu wa dunia wa Tanzania hawajajua Mungu ameshajibu, amesharudisha uweza wake. Sasa tunaanza kuzitafuta nguzo ambalo shetani anategemea. Sasa tunaanza kuzitafuta nguzo mbili, mauti na kuzimu. Tunaanza kuzitafuta nguzo zile. Amen. Samsoni akamwambia kakijana, kulikuwa na kakijana kadogo kapo katikati pale. Kakijana kale kanawakilisha Roho Mtakatifu, kana uwezo wa kupenya penya, kana uwezo wa kusogea karibu na mtu aliyetenda dhambi, kana uwezo wa kumtia moyo hata aliye mbali na Bwana. Kakijana kadogo, Samsoni akakauliza, hebu nielekeze zile nguzo mbili ambazo jengo hili linategemeza, ziko wapi? Kakijana kale kakamshika mkono, kakampeleka mpaka kwenye nguzo mbili. Na leo Roho Mtakatifu anatushika mkono, anatupeleka kwenye mauti na kuzimu, tunazishika kwa pamoja. Kakijana kale kakampeleka Samsoni, kakamwambia twende. Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na wewe hata wakati umekosea, yeye anakupenda. Hata wakati umekemewa kwa ajili ya dhambi, yeye anakupenda. Hata wakati huna amani, yeye anakupenda. Hata wakati umetenda dhambi, yeye anakupenda. Ukitubu, anakurudisha mara moja, anakufanya upya tena, kana kwamba hujawahi kabisa kuvaa soksi maisha yako yote. Wanaume mwamvuli juu, wanawake mwamvuli juu, watu wote mwamvuli juu, majeshi, shusha mwamvuli chini. Sasa kale kakijana kakaanza kumuongoza Samson kakamwambia kaka kijana, ile nguzo mbili ambalo jengo hili ndilo lilizitegemeza ni hizi hapa. Akaishika ya kwanza, mauti. Ya pili akaishika kuzimu. Nguzo mbili ambalo jengo linategemeza, Samsoni akazishika. Kakijana kakamwambia, akakauza kakijana, bila shaka una hakika kwamba hizi ndizo nguzo zenyewe? Kakijana akasema 100%. Hizi ndio nguzo zenyewe ambazo zimetegemeza utawala wa shetani. Hizi ndizo nguzo zenyewe, tukizipolomosha watu wanakuja kanisani, tukizipolomosha marais wanaokoka, tukizipolomosha hakuna bunge tena la kubisha, tukizipolomosha hakuna mahakama ya kubisha tena. Hizi ndizo nguzo mbili ambayo dunia na utawala wa giza unategemea, mauti na kuzimu. Samsoni akazishika nguzo mbili akiwa hana macho. Samsoni akazishika, alafu akaomba, akasema, Baba, ninaomba unirudishie upya nguvu zangu tena, nijilipize kisasi juu ya maadui za Bwana. Alipokuwa anasema vile, Samsoni akajitutumua. Wale Wafilisti wanacheza, wanaraha, wanajua ni sherehe, wanafurahia, wanajua ni wakati wa sherehe, hamna matatizo. Tulishamtoboa macho, tulishamnyoa nywele, sina nywele. Wakashangaa. Samsoni akalishika ile jengo. Wakati wanashituka, wanaona jengo linaanza kulia keke, wanatelemka wanaume mbio pale, tukamkabe Samsoni, akabwaga jengo lote chini. Biblia inasema waliokufa siku hiyo walikuwa ni wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Jengo zima likaporomoka. Mungu Dagoni akapondwa, waumini wake wakapondwa, jengo likaanguka. Ndivyo hivyo ilivyo. Tunakamata mauti na kuzimu, ambayo ndiyo nguzo ya shetani, tunaivuta, tunaibomoa, tunaiharibu, tunaivunja. Na wote mashetani na waganga wa kienyeji watakaoangamia ni wengi kuliko walioangamia wakati wa haya. Mwamvuli juu, mauti na kuzimu, nguzo mbili. Kuna mahala pengine zinaitwa kamba mbili mpya ambazo hazijawahi kufunga mtu yoyote.
Samsoni alipokuwa ndani ya jabali, Wayahudi wakamfuata. Biblia inasema wakamfunga kwa kamba 2 mpya ambazo hazijawahi kufunga mtu yoyote, ni ngeni hata sokoni, na wafunguaji wake hawajapatikana wengi. Biblia inasema upako uliposhuka juu ya Samsoni, akazikata zile kamba kama vile nta inavyosogezwa karibu ya moto. Inawezekana mauti na kuzimu zimefunga watu, na wachawi wanatumia mauti na kuzimu. Kabla sijamaliza kuomba, nilikuahidi kuna mtoto aliyekuwa mchawi, nataka nimhoji leo umsikie. Amen, amen. Nilikuahidi kuna mtoto ambaye alikuwa ni mchawi zamani, alikombolewa hapa, lakini tulimweka tu atulie kwanza kwa sababu alikuwa na vita kubwa. Sasa nitamhoji hapa mambo fulani, alafu baadaye tutakwenda kushambulia mauti, kuzimu na mauti. Amina, amina. Mwamvuli juu. Tunataka kushambulia mauti na kuzimu. Nisikilize hapo sasa. Mtu anapoitwa ni mchawi, uchawi ni roho ya uchawi inakuwa ndani yake. Nilikwambia roho ya uchawi hii inakuwa imevaa sura yake yeye mwenyewe. Anakuwa anajiona anafanya kazi yeye mwenyewe, lakini kimsingi sio yeye mwenyewe. Na anakuwa anajiona anafanya kazi kwenye makusanyiko yao. Nisema kuna madhabahu za wachawi wanakusanyika. Ukiiponda dhambi, ukaiteketeza dhambi, ukaiharibu dhambi, wachawi hawana nguvu tena. Jeuri ya wachawi ni dhambi. Mahala penye dhambi, wachawi wanapata nguvu ya kupenya. Kama hakuna dhambi, ndiyo maana unapokosea, ukikosea tu pale muombe Mungu msamaha. Unamfanya mchawi awe hana nguvu kabisa. Ukikosea tu muombe Mungu msamaha. Kwa huyu kijana alikuwa anakwenda kukusanyika kwenye viwanja vya wachawi, kwenye madhabahu ya wachawi. Akawa ananiambia siku moja kule kwenye madhabahu yao kulikuwa na mwanamke mwenye nguvu sana anaitwa Malkia. Anasema huyu Malkia ana nguvu kweli. Akasema siku moja mimi nikataka nimjaribu Malkia. Nilipomjaribu Malkia nikaambiwa ni hatari sana. Sasa leo kutoka kwenye maneno yake tutakwenda kuyatumia maneno yake kuomba na kubomoa mauti na kuzimu. Nilisema madhabahu ni mahala wachawi wanakusanyika. Sasa tutaanzia hapo mahala wanapokusanyika wachawi, alafu tutakwenda pole. Jofu, hebu njoo sasa, umpigie makofi Jofu. Unamwona? Unaweza kushangaa kumwona Jofu, mtoto mdogo lakini mtu mzima. Utasikia maneno yake. Mtoto mdogo lakini mtu mzima. Jofu, bwana usiwe na wasiwasi. Huyu Jofu baada ya kukombolewa analelewa, anakaa kwa wachungaji wetu, kwa sababu vita yake ilikuwa kali kuliko unavyofikiria. Niliwaambia kwamba usimuone mtoto mdogo, anaweza kuwa mtoto mdogo lakini mchawi akafunga mlango wa nyumba. Jofu alikuwa anafanya hivyo, ameshaokoka sasa, alishaacha. Anataka tuelezee tu habari zake. Unaitwa nani wewe? Yusuf. Unaitwa nani siku hizi? Yusufu. Naitwa Yusufu. Hebu ongee kwa sauti sasa, usiogope, sawa? Naitwa Yusufu. Ndio. Unakumbuka ulipokuwa mchawi ulianzaje? Hebu ongea kwa sauti. Nilianza, bibi alinitokea usiku. Ongea kwa sauti kidogo, hatusikii vizuri Jofu. Usiku mimi nililala, bibi akaja akaniambia hivi, wewe amka. Akaniletea na ungo na vitu vya kupaa. Nikavaa vile vitu nikaondoka naye. Siji ukae ili uwe comfortable zaidi. Hebu lete kiti Jofu akae awe comfortable zaidi. Nataka siku hizi anaitwa Yusufu. Hebu kaa bwana. Na mimi niletee kiti nikae. Tunaanza mahojiano.